nguvu mpya pamoja na mwenzangu Joshua Makori. Tunasema imependeza kutoka pa Kisumu. Kwa heri na bye bye. Ndo waliingia hapa wa Kenya wakiwa na saka saka goli muhimu dhidi ya Uganda, akaanzisha ngoma ile Rurisa kutoka Rwanda. Kenya ikawa iko katika maeneo mazuri ya kwanza kampeni ya kuwinda goli. Luinga vya kawa amenyatia nyatia katika maeneo yake ya kujidai magada, lakini hakulenga shabaha. Le shuti la guu lake la kulia likakwenda nje kabisa, na hapa ikawa kwamba bado bahati haijasimama. Angetulia tu kijana Luinga vi ilimuradi kuangalia na weke ngoma wapi, kunyanyua uso wake kumwangalia magada, akawa amepiga ngoma ile nje kabisa. Wakawa tena kwenye sakasaka nyingi tu, akageuka kwa uzuri nguvu mpya Lucas Kungu, akapiga ile shuti kapa paju kabisa kwenye mtamba panya, ikakwenda nje kwenye lango lake Abdu Omagada. Bado bahati kwa Kenya ikakuwa bado haijasimama. Kijana mfupi lakini anajua kupinda na kupiga mashuti ya mbali yenye uzito mkubwa. Ikakwenda mapumziko, ikarejea hapa katika kipindi cha pili, na hapa ndipo mambo yalikuwa mazuri zaidi. Ikaletwa nzuri saka saka nyingi hapa kabisa bila mafanikio, akaitulizwa ngoma ile magada, alikuwa amenyatia kulikweli Sefa Sotiano War bila mafanikio. Ikakuwa kwamba ameituliza, akaipangua na akaituliza tena kutumia mkono wake wa kulia magada. Kalia jinsi nafasi ilikuwa imejipa yenyewe, akaweka kitu ndani. Kijana Saifa Sotiano Owor, dakika 65 akaiandikia Kenya goli la kuongoza hapa, akawapa raha na burda nangani, akawapa sababu ya kutabasamu mashabiki wa Kenya. Lakini hapa tena ikaletwa nzuri kabisa, Waganda wakakomboa, akikomboa goli dakika 77. Basi Cheyune huyo akaisitisha sherehe ya Kenya, na hapa ndipo waliingia tena kwa uzuri kabisa Alex Yiga, akapiga pasi ya chini kwa chini kumtafuta kijana Hakim Mutebi. Mutebi akakuwa yuko katika maeneo mazuri kabisa, akajaza ule mpira ndani ya nyavu zake Ibrahim Wanzala, akaandika goli la pili la timu ya Uganda ndani ya dakika 91, muda wa ziada baada ya mechi kwenda katika mapumziko ama kutamatika kabisa dakika 90 ikiwa moja moja, muda wa ziada huu. Na ndipo sasa Waganda walipata goli muhimu lake Hakim Mutebi, wakasherehekea alipo kipuliza kipenga cha mwisho Rurisa kutoka Rwanda.